Naibu gavana wa Siaya William Oduol anakodolea macho kutimuliwa ofisini kutokana na tofauti kati yake na gavana James Orengo baada ya spika George Okode kukubali notisi kukumbatia ama kupokea notisi ya pendekezo la kaunti. Mtazamaji, bunge la kaunti ya Siaya limeidhinisha kupokea mswada pendekezo hilo la kumtimua Oduol. Mwakilishi wa wadi wa Sembo Mashariki Godwin Unguru aliwasilisha pendekezo hilo Jumanne hii baada ya bunge la kaunti hiyo kutupilia mbali madai ya ufisadi ambayo naibu gavana Oduol aliibua dhidi ya utawala wa James Orengo. Malumbano kati ya Oduol na bosi wake gavana Orengo imekuwa kishuhudiwa kuanzia Machi mwaka huu alipomshutumu bosi wake kwa kunyamaza licha visa vingi vya ufisadi katika serikali ya kaunti. As an officer, to what you can be held to account for, and to which you can account satisfactorily, and to which you can provide substance satisfactorily, and which you can substantiate before man and before God. Mr. Speaker, in his own right, the Deputy Governor has suggested that we need to get these people involved. Failure to which then it is riddled with corruption. Will you tell me that it would be tenable for us here in Siaya to invite head teachers for all the 300 schools?